Mambo vipi mabibi na mabwana, na imani mko salama. Na kama ni mara ya kwanza unakuja hapa, usisahau kusubscribe ili upate video nyingine tofauti. Leo nimekuletea mambo 10 ambayo yatasababisha gari yako isiwe inatumia mafuta mengi. Kitu cha kwanza, rahisisha kutembeza kwako. Jinsi unavyotembeza bila kufanya makeke ndo jinsi gari yako inatumia mafuta machache. Watu wanaopenda kukanyaga gia ndo watu wa kwanza wanaotumia mafuta mengi. Na mara nyingi huwa vijana wenye umri miaka 25 na kushuka. Kupiga breki ya haraka hutumia mafuta mengi kuliko kukanyaga breki ya taratibu. Na kukanyaga gia haraka hutumia mafuta mengi kuliko kukanyaga gia taratibu. Kwani jinsi gari inavyoshtukizwa ndo jinsi mafuta yanaisha zaidi. Kwa hiyo tembeza gari taratibu kwa raha zako na utatumia mafuta machache. Ya pili, jaribu kuona yaliyo mbele kabla hujayafikia. Ebu jitahidi kuangalia barabara kwa mbali ili uanze kupunguza moto endapo kuna mikunjo au mashimo. Usisubiri hadi ufike karibu ya mikato au mashimo ndo utake kupunguza moto. Gari inapoingia kwenye mashimo au unapokata ghafla hutumia mafuta mengi na huharibu gari au hata kusababisha ajali. Kwa hiyo unapotembeza, ebu angalia mbele ili uone mashimo na usishtukizwe na hali yoyote ile. Ya tatu, unapokuwa kwenye traffic light nyekundu, ebu zima gari yako. Maana unaposimamisha gari, gari hutumia mafuta mengi. Kwa hiyo unapoizima kipindi umesimama, inakuwa ni vizuri zaidi. Zamani watu walikuwa wanasema eti ukizimisha ni sawa, ila ukiwasha tena gari huchukua mafuta mengi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawataki kuzima gari sababu walikuwa wanaona kwamba ikizimika akishaiwasha itachukua mafuta mengi. Lakini ebu jiulize, kama kweli gari inapowashwa hutumia mafuta mengi, kwa nini gari za siku hizi, gari za mpya, hawa watu wanaotengeneza gari sasa hivi wamefanya kwamba gari inaposimama tu inajizima peke yake, na unapotaka kwenda, unapokanyaga tu kwenye gia inawaka tena? Kwa nini walifanya hivyo kama inatumia mafuta mengi? Ina maana kwamba unapozima gari yako inakuwa ni vizuri. Kwa siku moja unaweza kuona si mafuta mengi, ila kwa mwaka mzima unaweza ukasave hata lita 20 ya mafuta. Ya nne, usitumie air condition sana. Gari zinazotumia air condition sana hutumia mafuta zaidi ya gari zingine. Kwenye barabara za mjini ni zaidi ya 30%, na kwenye highway ni 15% ya zaidi. Kwa hiyo unapoweka air condition, ujue kwamba unatumia 30% zaidi ya mtu asiyetumia air condition ya mafuta. Kwa hiyo inabidi uchague kati ya hewa nzuri au kutotumia mafuta mengi. Kazi kwako. Namba 5, tumia cruise control. Ukiwa kwenye highway au kwenye njia inayoruhusu kilomita 70 kwa saa kupanda, ni vizuri utumie cruise control. Cruise control hufanya gari ijibebe peke yake, na wewe kazi yako ni kushika tu usukani. Gari kijibeba huwa haitumii mafuta mengi, maana hucontrol peke yake kila movement. Asilimia nyingi ya gari zina cruise control, hasa zile za mwaka 2005 kupanda. Kwenye video nyingine nitaongelea jinsi ya kutumia kwa ajili ya wale wasiojua. Ya sita, ebu hakikisha kuwa mataili yako yana PSI moja. Kwa wale wasiojua, PSI ni kipimo cha upepo kwenye mataili. Kuna gari ambazo zina PSI 28, nyingine 30, nyingine 33, nyingine 35, na hata zaidi. Kuna gari ambazo PSI ya mataili ya mbele na ya nyuma havilingani, ila tofauti huwa si kubwa sana. Mfano, inaweza ikawa na PSI 35 mbele na 33 nyuma. Ebu turudi kwenye utumizi wa mafuta. Mataili yanapokuwa na PSI tofauti, ina maana gari inakuwa haina balance. Mfano, taili ya mbele ya kulia ikiwa 40, kisha ya nyuma inakuwa 25, kisha nyingine inakuwa 35, nyingine 31, gari inakuwa haina balance na mataili yanaisha mbio. Na vile vile sasa ndo mafuta ya gari yanatumiwa zaidi. Ni kama mtu mwenye mguu mmoja mrefu na mwingine mfupi. Yeye hutumia energy nyingi sababu inabidi ashuke sana ili mguu mfupi ufike chini, na huachokesha zaidi. Kwa hiyo na kwenye gari ni hivyo hivyo. Mataili ni kama miguu ya gari. Endapo moja ikiwa juu zaidi, nyingine chini, inasababisha gari inatumia energy zaidi. Na ikishatumia energy zaidi, na maana inatumia mafuta zaidi. Kwa hiyo hakikisha kuwa PSI ya mataili yako iko sawa. Namba 7,
ebu rekebisha matatizo ya gari. Mfano kubadili mafuta. Maana mafuta yakiwa machafu, mzunguko wake unakuwa si mzuri kwenye injini na hivyo usababisha gari kutumia nguvu nyingi. Na nguvu nyingi inamaanisha mafuta mengi. Na kingine inabidi uchunguze kuwa chuma ambacho ni kibovu kwenye gari kimebadilishwa. Maana kila chuma kina umuhimu wake. Na endapo pakiwa kimoja ambacho hakifanyi kazi vizuri kinasababisha gari itumie tena nguvu zaidi. Na gari kitumia nguvu zaidi, mafuta yanatumiwa zaidi tena. Ya tisa, kupunguza vitu kwenye gari. Watu tunatabia kujaza vitu kwenye gari. Usisahau kuwa jinsi vitu ni vizito na ndo jinsi gari hutumia mafuta zaidi. Nakumbuka niliwahi kununua gari ndogo ambayo ni Toyota Yaris ili nisitumie mafuta mengi, ila nikashangaa kwa gari kenyewe kanatumia mafuta mengi. Kisha baadaye ndo nikaja kuelewa kumbe ni sababu nimekuwa nimeweka vyuma vingi kwenye gari yangu, kwa sababu gari yenyewe ilikuwa ni gari ambayo imezeeka. So nilikuwa siamini, nilikuwa najua muda wote ule itaharibika. Kwa hiyo nikachukua spana na vyuma kibao vya kutengeneza gari nikaviweka kwenye gari. Kwa hiyo nikawa nimeweka kama kilo 25 ya vyuma kwenye gari, na hiyo ikasababisha gari ikawa nzito. Kwa hiyo labda wewe sio maspana, labda wewe una tabia tu ya kuweka vitu kwenye gari na huvitoi. Kwa hiyo fahamu kuwa vitu kwenye gari vinasababisha gari inatumia mafuta mengi. Namba 10, hii ni joke. Ebu acha uvivu ndugu. Hadi sehemu ya kilomita 2 unataka utumie gari? Jaribu kutumia gari sehemu za mbali tu. Utasave mafuta, na kutembea sana ni vizuri kwenye afya yako. Kwa hiyo jaribu kutembea. Sasa ebu niambie hapo kwenye comment, ni tabia gani unayofanya na ulikuwa ujui kuwa inasababisha gari yako itumie mafuta mengi? Usisahau kusubscribe kwa video nyingine. Bye, ciao. Hey.